Na mtazamaji wa TNG mojepo kati ya picha ambazo zimesaga zaidi leo hii ni picha zake ya kinara wa Azimio Raila Odinga baada ya kusalimiana na kupatana baadhi ya viongozi wa mataifa mbalimbali Afrika. Karibu, hiki ni kituo nambari moja cha TNG, kituo ambacho kinakupa taarifa pindi tu zinapojiri. Tafadhali subscribe ili usipitwe na habari. Na mtazamaji wa TNG, leo hii ukifahamu kwamba baadhi ya viongozi kutoka Afrika wamekuwepo leo hii kwenye ukumbi wa KICC leo hii, ambapo walikuwa wanazungumzia masuala mbalimbali kuhusu rutuba pamoja na mbolea na mchanga hapa asua kwenye mazao kwenye eneo la Afrika, shughuli mzima ikiongozwa na Rais William Ruto wa nchini hapa Kenya. Na mojawapo kati ya masuala ambayo yamemulikiwa sana ni swala lake Raila Odinga kuweza kusalimiana na baadhi ya viongozi na kucheka, kuonekana wenye furaha zaidi, ukifahamu kwamba anakimezea mate kiti ama wenyekiti wa muungano wa Afrika. Ndo baadhi tu ya masuala hizi hapa, ndo baadhi ya picha, endelea kuzitazama. Jina langu mimi ni Macheki, ni kituo nambari moja cha TNG. Let's meet to the next video.